Assalamu alaikum, natumai nyote mwazima. Karibuni tena kwenye channel yetu ya Mapishi Poa. Kwa hiyo leo tutakuwa tukitengeneza muhogo wa rojo. Kwa wale wanaotoka Mombasa, wanafahamu sana utamu wa muhogo wa rojo. Zama zile za madrasa ilikuwa ukipewa 10, dala ni la kununua muhogo wa rojo, alafu dala lingine unanunua juice ili kunyamazisha ule uwasho wa muhogo wa rojo. Kwa hiyo makinikeni tupate kujifunza. Kwa hiyo hapa na mihogo yangu, haya ni mihogo 4 mikubwa, nimekatakata nikachemsha hadi kaiva. Ngoja niwape siri, rafiki zangu wengi wanapenda sana muhogo wangu wa rojo. Kwa hivyo makinikeni zaidi. Kwa hiyo hapa tuna chumvi, tuna ndimu nusu, tuna tomato mkebe kijiko kidogo kimoja, tuna pilipili kali hizo kama 10 hivi. Zingine tutaponda, zingine tutazitia zikiwa nzima. Tuna masala kijiko kimoja kidogo, tuna manjano robo ya kijiko, alafu mwisho tuna thom 3. Alafu hapa tuna tomato ndogo moja, ikiwa ni kubwa utatumia nusu. Pia tuna kitunguu kidogo kimoja, same, ikiwa ni kubwa utatumia kitunguu nusu. Pia tuna embe bichi nusu na pilipili boga nusu, tulio slice vizuri namna hiyo. Mwisho tuna ukwaju kidogo, tuliweka na maji pia kidogo, tunauacha kama kwa dakika 5 hivi, alafu tutauvurunya. Bismillah, sasa tutaanza kutayarisha muhogo wetu. Tutaweka pilipili kali, tutaweka thawm, tutaweka masala, tutaweka manjano na tuanze kuponda hadi itakapolainika. Pilipili kali hatuweki zote, tutaweka tu 3, alafu zile zingine tutaziwasha zikiwa tu hivyo nzima. Kwa hiyo mwanzo tutaweka vitunguu vyetu na pilipili boga na tuvikaange kama kwa dakika 5 hivi. Alafu tutaweka ile dawa yetu tulikuwa tumeiponda. Ikishatoa harufu nzuri hivi, tutaweka tomato paste yetu. Tuweke na tomato zetu nzima, tuweke na maembe. Tutanyunyizia chumvi kidogo, tupunguze na moto uwe moto mdogo, tuifunike ili tomato na maembe zipate kuiva. Baada ya kama dakika 3 hivi, tomato zetu zitakuwa zishaiva. Tutamimina ule muhogo wetu pamoja na maji yake. Na ikiwa maji ni kidogo, utaongeza tu maji kidogo. Tukiwa kwa moto mdogo, tutaufunika muhogo wetu na tuuache uzidi kuiva kama kwa dakika 15 au 20 hivi. Tutaweka ule ukwaju wetu ambao tushauvurunya. Tuweke na pilipili kali zile zilobakia bila kuzichambua hivyo vidudu vyake vya mbele. Ukichambua vidudu vyake vya mbele, muhogo utawasha sana tena. Mwisho wapenzi, tutakamulia ndimu yetu nusu, tuonje na chumvi, alafu tupunguze tena moto kidogo kama dakika 2 na muhogo wetu uko tayari. Kwa wale wasiojua, muhogo huu huwa mzuri sana ukiliwa na pilipili ile ya kuponda au hiyo pilipili ya kukaanga. Msiwazi wapenzi, nitawaletea resipe ya pilipili ya kukaanga karibuni. Natumai mmefurahia kutizama video hii. Tafadhalini nionyesheni upendo. Msisahau kusubscribe, kulike, kushare na wenzako ili na wao pia wapate kula muhogo wa rojo. Pia msisahau kufollow Instagram account yetu. Na mtakapojaribu upishi wa muhogo huu tutafurahia ikiwa mtatutag. Na wapenda nyote.